Hakim Mutugi aling'aa katika siku ya kwanza ya makala mwaka huu ya mashindano ya kimataifa ya gofu ya chipukizi yaloanza hii leo katika uwanja wa Windsor. Mutugi alishinda kitengo cha wanagofu walio chini ya umri wa miaka 7 kwa wavulana alipoandikisha alama 35 kwa jumla. Naye Ziana Kodo wa Kenya alitamba kwa wasichana walio kati ya umri wa miaka 9 na 10 alipozoa alama 41, huko Miriam Masia wa Zimbabwe akishinda kitengo cha walio kati ya miaka 13 na 14 baada ya kupata alama 76. Zaidi ya wachezaji 120 kutoka mataifa ya Argentina, Austria, Ubelgiji, Uchina, Ghana, India, Afrika Kusini, Tanzania, Uganda, Zimbabwe na wenyeji Kenya wanashiriki. All right, good try.